Mpenzi wa filamu ya Sultana, karibu tena. Ni baada ya uchanguzi na filamu ya Sultana imeweza kurejea tena. Matukio ambayo nitakao kuwa na kupasha yatafanyika tarehe 18 mwezi huu wa 8. Tunamwona Jeje na Sultana wapo pale uvuoni wa bahari na wanaochezea mchanga kama wapenzi. Jeje anaweza kueleza Sultana hisia zake na kumwahidi kuwa ataweza kurejesha uwezo wake wa kuona. Jeje anaweza kumrequest Sultana aweze kumpeleka nyumbani kwao ili pia akaweze kuongea na mamake ambaye ni Bi Salama. Tunamwona Sultana akisita lakini haya anakubali kumpeleka Jeje. Wakiwa jiani ndipo Sultana anaweza kumuuliza Jeje itakuwaje anapeana ahadi ambazo hawezi zitimiza. Maana Sultana aliambiwa hawezi pata uwezo wake wa kuona. Jeje hapo ndipo anamhakikishia kwamba atafanya lolote ambalo liko katika uwezo wake ili kuhakikisha kwamba ameweza kupona na kuona mwangaza. Wanapofika pale nyumbani kwa akina Sultana, wanamngoja Bi Salama lakini hayupo. Lakini baadaye anatokea na tumuona kwamba anakasirishwa sana Sultana kuona kwamba ameweza kuja na Jeje hadi pale nyumbani. Hapo ndipo anaanza kumtetesha Sultana na Jeje ni kuwauliza kwamba nyinyi ni watoto wa aina gani? Mbona mnanitafutia mimi mauti? Bi Salama tunamuona ana furaha sana na kitendo cha Sultana ambao ameweza kufanya kumleta Jeje pale. Kipindi kisha naona kwamba Jeje anaweza kufukuzwa na Bistona na kuambiwa kwamba aliona ile nyumba kwa paa ili kama anajali usalama wao na kwamba yeye ni tofauti na babake Meja. Tukimzingatia Buya na Fatma tunaona bado wako na ngomvi kuhusu Dida. Dida naye ameweza kutoka kwa ile nyumba na kwenda kwa Meja na tunamuona akiomba msamaha kule kwa kina Meja kwa matokeo ambayo mamake aliweza kubabisha kwa ile pati yake. Hapo ndipo Sada anapokuja na ku interrupt ale mazungumzo na kumuuliza Dida kwamba alikuwa wapi ile siku na awaeleze ni nini alikuwa anafanya. Na mtazamaji kumbuka kwamba Dida anajua kwamba Bi Sada huenda aliwaona akiwa na kaka ambapo kaka alipotoka akikimbia na kwenda zake. Dida hawezi zungumza tena na anatoka nje kwenda kupunga hewa. Hapo ndipo Sada anamfuata na kumuuliza kwamba yeye nimejua kwamba huo kuja hapa kwa sababu ya Jeje ila kwa sababu ya kaka. Na anamwambia kwamba najua chochote ambacho kilitokea ile siku na ili kuyaweka siri lazima uvanye ninavyotaka. Hayo mazungumzo yaishi kabla tujamuona Mwezele akiteswa na Meja. Meja naamini ya kwamba Mwezele anajua mahali kina Bi Salama wanaishi. Ah, Meja anahofia kwamba Jeje huenda yupo kule na akiwa na Sultana. Na tukimuona kaka tunamuona anajenga makao yake mpya. Anajutia mambo ambayo aliweza kufanya kwa kufanya kile kitendo nyumbani kwake Fatma. Na mpenzi mtazamaji, kipindi imeweza kuwa hivyo, asandeni sana. Tupatane tena nizidi kuwapasha matokeo tarehe 19. Asandeni.